Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kufuzu kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023-24, ambapo hadi hivi sasa tunavyozungumza tunaona vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na kuvikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea usani kuingia kwenye hatua za makundi, ambapo michuano hiyo hadi hivi sasa ikiwa kwenye hatua hizi za mtoano, ina maana matokeo ya pande zote mbili yatakaweza kuamua hasa ni nani atakayeweza kufanikiwa kutinga kuingia kwenye hatua za makundi. Na moja kwa moja mchezo kati timu ya kutokea pale nchini Burundi ikiwa inafahamika kwa jina la Bumamuru FC zidi ya Mamelodi Sundowns kutokea pale chini Afrika Kusini. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu hadi hivi sasa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapata kile ambacho kinachostahili. Je, ni timu gani itafanikiwa kupata matokeo ya mchezo huu wa kwanza kati ya klabu hiyo ya Bumamuru FC kutokea pale chini Burundi zidi ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns FC kutokea pale chini Afrika Kusini? Miongoni mwa vilabu ambavyo tunaona vikiwa na ushindani mkubwa sana, lakini pia vikifanya mambo makubwa sana hasa kwenye soka letu la Afrika. Na hivyo basi dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana. Kama ni Bumamuru FC itafanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo huo awali kabisa kutokea kwenye uwanja wa Azam Complex maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam Tanzania zidi ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns FC, ambapo hadi hivi sasa ni wageni wa mchezo huo, ambapo tuseme kwamba kila kitu kitafahamika hasa mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika kwa mchezo huu, na tuseme kwamba kila timu ipo tayari kuweza kupambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Kumbadilika kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwaherini, bye.